Tayari dada. Ngoja nitatoa. Unabeba trunka na nini? Twende basi. Ajra, sasa hujafunga. Nina kuacha nachelewa. Sio zito. Unadhani utabebwa na mwanajeshi? Off we go to Jeshi. We are gone. Hey, we are Wajeda, we are marching. Ana bwana, hamna mavitu mengi. Sitaomba. Shima shoga zake. Tunaenda tuna machi. Wanapelekwa na nani? Na gari lao wanaenda. Aya wewe njoo upande hapa. Bye the girl. Ana wanaenda na gari lao. Nashonyoa pao. Kanyoa Ukipeleka msangi unaenda kula makofi. Usife. Be safe. Haya kikushinda useme. Urudi nyumbani unafajua. Unaela au nimlipe Abedi? Yaani kimpeleka tu msangi unaenda kula makofi. Sasa hiyo dawa mbona umeka mfukoni? Umeka mfukoni? Yeke kuko mfukoni mwenzangu. Leo tanka ulifungue tena saa hizi. Usituse kijana ziona. Utaziona. Utaziona hata uko kama mtu mwenzako ana wifi anananilio. Dada. Utaziona tu. Na posti. Kuna kile kipando kufai picha ili watu watolike. Sasa namlipa Abedi. Wewe mlipe Abedi. Namlipa. Shingapi? 2,000. Haya nendeni. Hapo. Yeah, I know that you're the traveling kind. It's a known fact. Yeah, I know that. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come home to me. Once you've traveled the world, all the spaces inside your heart. Hey guys, karibuni tena katika channel hii. Okay, so leo nina mzigo. Na package hapa na nilikuwa nataka nionyeshe. Ni kikiti hapa, ninaiki hapa juu nikishatoa. Kuna vyombo nilikuwa nimeagiza online ya kutoka Dar, ndio vimefika leo Tabora. And nilikuwa nataka nifungue pamoja na nyie. So mnakuwa mnaona vizuri? I hope so. Mnaona vizuri, okay? So nataka nifungue pamoja na nyie. Nina dinner set pamoja na hivi vibakuli. Niliagiza dinner set pamoja na vibakuli. Yep. Sasa na hivi vimepakiwa vizuri. Yep. Halafu hivi vibakuli ndio hivi hapa. Nilikuwa nimeagiza kimoja. Sasa sijui kwamba labda amelipa zawadi. I don't know. Ama alikuwa anamaanisha viwili kwa 10,000 hivi hapa. Kwa hiyo amenipa seti mbili hizi hapa. Unaviona? Hivi vya kuwekea viungo wakati wa kupika, unaweza kuweka sauce. Wakati ukiwa umesave unaweza ukawekea mboga kama unataka ulie labda ile ugali na mboga saba. Ukaweka tembele, mnavu, bamia, dagaa, unajua Yeah. Hivi hapa tumekuja seti mbili na hii hapa kwa ni 10,000.
And yeah, dinner set ndio hii hapa. Piece 24. Ngoja nionyeshe wenyewe. Sinkaitaji. Okay. Ngoja. Tamani naonyesheni ndani vilikuwa packed. Tangia nimeshaikuagizaga ni kuna hiki karatasi. Packing it. So, na sahani. Kavunjika Tabora. Sahani. Ya. Hizi hapa ziko 6. Ziko 6. Hizi hapa. And kuna hizi side plates. Ndio mnapitaga hivyo ndugu zangu. Hizi hapa. Yeah. Unaziona? Hizi za supu za ndizi. Napenda kuzita za ndizi. Kwa sababu najua ndizi inakuja na supu, ile supu ya ndizi. Yeah, nalia na hii. And ina bakuli. Ina bakuli hivi hapa. Ina bakuli navyo ni 6. Baada sijanunua vyombo muda kwa jumla. Tangia Januari. Ni kweli? Tangia Januari. Sasa hivi ni mwezi wa 6. Nimenunua kwa chombo. Sijanunua, hata sipitaki kule kwa ule mtu wangu. Maana nikipita kwa ule mtu wangu kule mjini, nitachukua tu hata kijiko. Sijanunua vyombo. No. And hivi hapa na visosi. Hapa. Hivi ni visosi. Yeah. Okay. Na hivi visosi. Yeah. Tayari mna kitu dinner set tu. Je, naonyesha niko karibu. Okay, nimeshamaliza hivi hapa. Hivi hapa vyombo kama nilivyoonyesha. Right now ni almost saa 12. Ni saa 12. Nataka niende sasa nikaandae chakula. Tundo tuko pamoja tukaandae chakula cha usiku. Chakula changu by the way, kama sijawaambia ni Ajra, mdogo wangu ameshaondoka. So I'm all alone. Yuko zake jeshi, mshinde zake jeshini. Sasa nibaki mwenyewe. Kwa nataka nipike pilau. Yeah, pilau and then nitavyosha hivyo vyombo pia. Yeah, nitavyosha vyombo nitapika pilau. Let's subiri mpale. Yep. Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Hizo wakati napika nimegundua viungo vya pilau vimeishia, but vimebaki kidogo. So nitaenda kununua viungo mwenyewe kwa stars pale nije nisage. Kwa kama unaona nimebaki kidogo. Kinakuwa kimejaa hivi. So nitatumia hivyo hivyo. Nitatumia kilichobaki kidogo. Ni vinavyotu ni vya stars. Na nikiaga pia nadhani alinipa mziwanda. Nanukia mpaka inanukia uhindi kwa mbali. Tekana na manjano kidogo.
Aisha ameondoka Jumaa ngapi? Jumapili ameondoka. Jumamosi tukula pilau. Kama sio Jumamosi, Ijumaa. Ijumaa tukula pilau. Na ilikuwa viungo vya pilau vilikuwa vimeisha. Kwa vimeisha kabisa. Nikakumbuka kuna party ya viungo vya pilau nilipoga na mzee kwa sababu hii pilau masaa inanukia jamani. Inanukia sana. Sasa nataka nanusa nini kime kuna kiungo huyo ameongeza. Sasa nimeenda kwenye dustbin kuna kutafuta kile kipakti. Ndio hiki hapa. Kipakti chenye hapa nichukua kwa Mziwanda, definitely. Nichukua kwa Mziwanda. Afu kimeandikwa hii imetengenezwa wapi? Imetengenezwa Bukoba, Tanzania, definitely from Mziwanda. Viungo alivyotumia kuna cumin, cinnamon, cardamom na cloves. Vitu vinne tu. Kinanukia hivi. Cumin ni binzari nyembamba. Cinnamon ni mdalasini. Cardamom ni iliki, cloves ni karafuu. Hata jikani kwa nataka niseme ni zile star. Kama hajatupa recipe. Some people don't give you the whole recipe. Kuna kitu kinanukia, ni bay leaf, so bay leaf. Ama ni kweli cinnamon kaionge, ila nilioka mdalasini kaongeza, kaufanya mwingi. Maana mimi nikitengeneza viungo vyangu mwenyewe napunguza kiwango cha mdalasini na karafuu. Maybe hiyo ndo siri. Na ikipunguza kwa sababu mimi hapa spendagi harufu sana ya mdalasini, kiasi kitu naipenda kidogo. Nanukia vizuri sana. I'm sorry kwa wale ambao hawapendi kunusa, lakini saa nyingine lazima utafute ingredients mwenyewe na pua. People ain't real. Okay. Ndio kuchemka, nataka nike mchele. Pime mchele. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty.